just want to confirm that ni kweli kulikuwa na uvamizi katika ofisi yangu jana usiku wa kuamkia leo, na hao watu waliovamia ofisi wanaonekana walikuwa na nia tofauti na vile ambavyo tulikuwa tumefikiria hapo awali. Haya yanajiri siku moja tu baada ya mkutano wa Tumenoka, mahala ambapo tuliweza kutangaza waziwazi na kutoa ushahidi kwa vile ambavyo bandari ya Mombasa Pwani iliweza kuchukuliwa na wale jamaa. Na baada ya hiyo tuliwaambia kwamba tuko na ushahidi wa kutosha ambaye tutaanza kuachilia hivi karibuni moja baada ya nyingine. Jana usiku wametujibu kwa kufika katika boma yangu, kufika katika ofisi yangu. Na jambo linalonishangaza zaidi ni kwamba ofisi yangu na ofisi ya Deputy County Commissioner ziko katika boma moja. Ni vipi waliingia katika ofisi yangu, wakavunja mlango na kuingia, wakaingia katika kila ofisi wakipekua pekua na kuiba vifaa mbalimbali. Na hiyo ofisi iko chini ya ulinzi wa maafisa wa utawala usiku na mchana. Na ni kipi hasa unashukuru kwa hapo? Walikuwa wanatafuta document, dozia ya bandari ile nimebaki nayo. Nataka kuambia hiyo dozia mimi si mwende wazimu niweke kwa ofisi. Hiyo dozia niko nayo na tutamwaga mtama pole pole. Ndio mtu ameshikwa kufuatia kisa hicho? Kufikia hadi wa sasa hakuna mtu ameshikwa. Polisi walikuja katika ofisi zangu, wameangalia kanda za CCTV, wamefanya dusting, wanaanzisha uchunguzi mara moja. Ile kitu tunajua tu ni risasi moja ilipigwa jana usiku wakati wa matukio hayo. Lakini tunashangaa ni kwa nini haya mambo kama. Na sisi tuwasema lile shambulizi liko na misingi ya kuleta hofu na kututisha na kutufanya sisi tusite katika yale ule ukakamavu wetu ama ule msukumo wetu wa kutaka wa watu wa Mombasa na wa Pwani kwa ujumla waweze kuhakikisha kwamba wameangazia masuala ya bandari. Bandari rudi, zile kandarasi zilizopewa hawa mafisadi zifutwe mbali. Yale mambo ya kiholela yametokea katika ubakaji wa uchumi wa Mombasa yamekomeshwa.